I'm not saying you are a pillow, but it's you, babe. Umekuja hapa kuniembarrass. Sija kuembarrass, babe. Like, so you take it for good. Ama ni TikTok video, una shoot? As you shoot TikTok video, babe. Nini hiyo? No, it's just what you want. Max. Max. Please. Nili umeanza kumodel huku nje. Babe, hiyo ni kazi. Sawa, ni kazi nendo kumodel. Mi staki such kind of a man. Mi nataka mwanaume, staki kudate mwanamke mwenzangu. Sijui mbona ni babe, unaniita mwanamke? Wewe ni mwanamke. Babe, nini? Nini naonyesha wewe ni mwanaume sahi? Nini? Hebu fanye kikucha. Si niko sawa. Really? Ah baby, si nile akujikuna moja babe. Si hata kucha imefika na huku kawangware. Babe, si ni fupi tu. Si babe, si pewa unaniambia nikukune babe. Sasa unataka nikukune aje niko nimekata zote. Oh, so you umelea ndio. This is for you. This is for you. Babe. Ni yako. Na uko na guts za kusema hivyo? Can you lie huku niko bad? Babe. Niko baya. Take it. It is like mimi nashangaa umekuja hapa kuniambia nini. Okay, sasa babe, you know being normal is boring, like you understand. Oh. Zile days za kwanza nilikuwa boring, sasa sasa hii nime upgrade. So you want to live a fake life ndio unibambe? Yeah, your happiness is my happiness. Mimi nataka tu kuwepo. But Miss Taki, if you want us to get back, Maxwell, you have to shave. Mimi ni shave babe. Exactly, unafauto hizi vitu ziba. Mr. Kiu, sijui utaeka matope ama utaeka nini. Do you know this is my source of income babe? Zindi nilikuwa natulisha babe. Foundation na makeup. Si foundation like this handsome cute face. Nilikuwa natulisha so. This beautiful, don't mistake that. Babe, when you're beautiful, beautiful. You're not handsome. Babe, kai babe. Like hata tukitembea kwa njia shuali. Nani anakaa mrembo kuliko mwingine? Babe, wewe ni mrembo. Babe, acha kunipea sifa. Lakini wewe ni mrembo okay. Sana kuniliko. Okay, thank you. Wewe umekata zangu, but thank you. But wewe ni mrembo babe. Max, and I love you. Napenda venye uko body kwa sababu. Mimi I can't be the Mrs. Mr. Kevin. Ama umeambia utafute model mwenye ana kakavi. Ndio ukaona sasa yule mtu yule. Wewe unataka model babe. Wewe unataka model. Wewe nataka nikienda event, nikiwa hapo hivyo wewe tu uko hapo, nikichokozo uko hapo hivyo tu. Wasio kikuona at least ona. Unajua wale maboyz wenye walikuwa nasumbua sasa hivi wameanza kurudi maji. And I want you back. Maxwell, nikitoka nje ya hii gate alafu unifuate. Babe, imagine niache. Maxwell. No, you're not leaving me. Sasa unataka ni babe. Naenda na mwanamke mwenzangu wapi? Tutasaidiana nini? Kai babe, acha kuniita mwanamke. Wewe ni mwanamke, prove it wrong. Babe, so una lakini unajua uko so unajua mimi ni mwanaume. Wapi? Uko babe, so unataka niseme babe, you know. Mimi sijui wewe ni mwanaume. Mimi sijui. Like so, appearance yako yote Max, total appearance, wewe ni mwanamke. Sasa hata mabeshto wangu wanakuja kwa nyumba wananiambia, "Hey, you have a beautiful sijui what." Sasa hiyo ni embarrassment aina gani? But unajua hiyo ni kwa attract wageni kwetu, you know. Hata Bible inasema, inasemanga blessings are visitors. Achana na Bible, unajua sijui kitu kama hiyo. So babe, like I'm a beautiful scenery. No. Max, like kupokea wageni, unajua wageni ni baraka babe, so you should be proud of me. In fact unafaa kuwa unanisifu, unaniambia babe continue like this, I want you. Hata uko sasa zingine unanisaidia, unaniambia nika hivi, but sio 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 kupaka makeup. Si makeup itanidisi akisipakangi makeup. Sasa sijapaka kangi paka nini? Unapaka nini? Sijapaka mjinga, sikuoni baby. Ni venye in fact saina ka vibaya baby, hizo siku tatu was been miserable miserable miserable. Get back, cool and cool and delicious. Umeweza, uko sawa kabisa. Kudanganya, uko fiti. Yani mimi nichukue tu doli, niweke kwa nyumba, Max. Kai babe, unaniita doli. Center of attraction, wageni wakikuja waone, kuna doli supu. Babe, siwendo uliniambia siku hizi umefurahia sana wageni wanaja kwa nyumba. Wanaja kwa nyumba juu ya nini? Juu yako? Yeah, and you should be proud of it. Maxwell. Na uko na volume naongeza hapo kabisa. Okay, sasa upendi wageni. Center of attraction. So ni mimi shida ama ni wageni ama what is the problem? Wewe ndio shida, na nimekuambia kama unataka nirudi kwako, toa hizi vitu kwa kichwa. But lazima niende home. Mimi aki uniache mimi, afadhali hata ningie kwa handbag unibebe, but today mimi na wewe. Imagine hakuna penye tunaenda na wewe. I can't suffer in this world ukiwa bila. Kutoka nini hapa nimekusmile. Wewe si uelewe tu, I don't want you back. I don't. Come on babe. Serious. Kama nikuimbie. Unimbie like you. Sijapenda. Babe, hata sijaanza verse ya kwanza, hata hujasikia words. Like words zitakuchange. Like you are beautiful. Acha kuniangalia hivyo, hata unafanya hata nini vocals zimeenda zote babe.
So like, smile kidogo. Miss, by this sijakuja hapa kusmile na yeye. Sasa inafaa kwa nje natafuta. Nafanya kazi nijilinde mimi mwenyewe. Jiustaki kutekiwa kea na mwanamke mwenzangu. Bebu, hiyo story ya kuniita mwanamke, by the way, hiyo niko serious sasa. Bebu, acha kuniita. Unajua nasikia. Then acha kuwa mwanamke. Nisitakuita mwanamke aje na wewe ni mwanamke, Maxwell.